katika nchi yetu, ambayo imeendelea kushika nafasi ya pili barani Afrika kwa wingi wa mifugo, tuna ng'ombe milioni 35.3, mbuzi milioni 25.6, kondoo milioni 8.8, kuku milioni 92.8, lakini pia na nguruwe milioni 3.2. Tunazo bidhaa nyingine, tunao mifugo mingine ya ndege ambao wanapatikana na kuzaliwa kila siku. Kwa takwimu zao sio rahisi kuzipata kwa haraka sana. Aidha, licha kuwa na idadi hiyo kubwa ya mifugo, bado sekta hii haijachangia kikamilifu kwenye uchumi wa nchi kulinganisha na idadi hiyo kubwa ya mifugo. Uzalishaji wa maziwa kwa sasa bado uko chini sana, kwa sababu picha ya ng'ombe WAZIRI ambao wanazalisha wastani wa lita 2 hadi 3 kwa ng'ombe mmoja mmoja kwa siku, na nyama wastani kilo 150 kwa ng'ombe. Binafsi nimepata nafasi ya kutembelea viwanda vinavyochakata maziwa na nyama. Pita Morogoro, pita pale Mwanza karibu na Sisi na kiwanda cha kuchakata mazao ya nyama, lakini nimeenda Iringa kiwanda cha ASAS, nimeona na uwekezaji mkubwa uliopo pale. Lakini nimeenda pia kwenye shamba lake, nimeona ufugaji ulio bora. Nimeenda pia Tanga, kiwanda cha Tanga Fresh kilichoko pale manispaa ya Tanga ya jiji la Tanga. Nimeona mitambo mikubwa na uwekezaji wao. Nimeenda juzi kwani Katavi, mkoani Rukwa, wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya Nsimbo, nimekuta kiwanda pale cha MMS cha kuchakata maziwa. Viwanda vyote hivi vya maziwa bado havipati maziwa ya kutosha, lakini tuna ng'ombe wengi. Wanalazimika sasa na wao kuweka mpango wa kufuga, lakini wafugaji, tuna ng'ombe wengi, watusizalishe maziwa ya kutosha. Kiwanda cha Iringa cha ASAS analazimika kwenda kununua maziwa mpaka Kiela na ameweka station Ileji, ameweka station Momba kule Songo chini kapteni kakuta kusanya maziwa. Lakini Iringa tuna wafugaji, kwa jirani Njombe tuna wafugaji, bado hatutoshelezi kiwanda kile. Tatu, wizara ya mifugo na uvuvi. Na hii nne, wizara ya mifugo na uvuvi kwa kushirikiana na wadau wa ufugaji mweza kushiriki kikamilifu katika kuhamasisha mabadiliko ya mfumo wa ufugaji, ikiwemo kuhamasisha ufugaji wa kukaa katika eneo moja bila kuhamahama. Hii swala la kuhamahama hili imefanya hata pia bidhaa zetu za nyama zisiwe na ubora. Mimi natoka Lindi, lakini kule sasa tuna mifugo ilitoka Mbako, hawakubebwa kwenye gari, wametembea. Sasa shida ipata kule nyama huwa haiji. Unapika masala mengi haiji usiku kwa kumana, kwa sababu ametembea umbali mrefu. Sasa hii kwanza ina tija ndani ya nchi, kwa sababu watu wanakula nyama ya ng'ombe humu, sababu katembea kutoka Mago mpaka Ruangwa. Message yangu ni nini? Tuwafuge mahali ambako atatembea umbali mfupi, misuli na pua iko nzuri, haipati shuba, eh? Yaani ng'ombe anaishi akiwa na raha, akiwa hapa pale pale, amemaliza anapumzika. Changamoto nyingine ni wafugaji kutomiliki ardhi kwa ajili ya kuotesha malisho na hata kuchakata chakula cha mifugo. Hii ni tatizo kubwa kwa wafugaji wetu. Tumetembea kwa wafugaji karibu kote, hitaji nao ni maeneo ya malisho, lakini eneo la malisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nani analo mfukoni? Halipo, si Mtanzania na wala si viongozi wetu. Maeneo ya malisho ndio hayo hayo ambayo mifugo yetu ipo, lakini mifugo hii imekuwa mingi, inayazidi uwezo wake maeneo tuliyo nayo. Sasa
tumekuwa tukizungumza na wafugaji namna ambavyo wao wenyewe wanaweza pia wakamiliki maeneo ya kulisha, ya kuotesha malisho ya mifugo yao. Sasa swala hili tunapaswa kulielewa kwa pamoja. Sasa hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hata malisho yale ambayo ni ya jumla communal grazing land hata mwenyewe bado yana matatizo yake. Lakini licha ya hivyo, maeneo moja moja yanayomilikiwa na wafugaji wenyewe bado ni madogo kilinganisha na idadi ya mifugo walio nayo.